تعالى بركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أنا تلميذ ميمن منافونزي من تلاميذ مدرسة المعرفة الإسلامية القادرية بقانون مبيب، ميونغوني منافونزي ومدرسة المعرفة الإسلامية القادرية مبيب قانوني. يقال لي ميمن أيتوا أماني حمزة، أماني متوتوا حمزة، التي تحت قيادة الشيخ أحمد بن قاسم سيغومبا، مدرسة ambayo iko chini ya uongozi wa Sheikh Ahmad ibn Qasim Sigumba, bitaun ma Ustadh Mwinyi bin Khamis, akusaidiana pamoja na Ustadh Mwinyi bin Khamis. Waqaftu amamakum kai akra alaykum madatul hadith, nimesimama hapa mbele yenu ili niwasomeeni madatul hadith. Qala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, asharatu min ummati, watu kumi katika umma wangu, yastakhthu Allah alayhi, atawadhabikia Mwenyezi Mungu, yaumal qiyama, siku ya qiyama, wa amuru Allah, na atamuru Mwenyezi Mungu, bihim illa nar, watiwa motoni, ujuhum, na nyuso zao, bidhaa bila lahmi, ni mifupa mitupu bila nyama. Mtu wa kwanza Sheikh Zani, Sheikh mzinifu, na mtu wa pili wa imamu dhal, na imamu mpotoshaji, na mtu wa tatu wa mudmilu khamri, na mwenye kudumu na pombe, na mtu wa nne wa aqul walidai, na anayewadharau wazazi wake wawili, na mtu wa tano walmashibi namimat, na anayekwenda kufanya usengenyaji, na mtu wa sita wa shahidi zur, na shahidi mzushi, na mtu wa saba wa mani wa zaka, anayezuia watu kutoa zaka, na mtu wa nane wa akili riba, na anayekula riba, na mtu wa tisa wa dhalimu, na mtu mdhalimu, na mtu wa kumi wa tariku swalat, na mwenye kuacha swala. Wa ma alaina illa albalaghul mubin. Thank you.